Asanteni sana, tuketi tafadhali. Nairobi A? Nairobi A. UDA? Kazi ni kazi. UDA? Kazi ni kazi. Pesa mfukoni. Sindo hiyo? Nangumi ni ngapi? Wapi mbwekse? Asanteni sana. Asanteni sana. My esteemed delegates, kwanza tuanze na Deputy Governor Njoroge Mushiri, asante sana kwa kazi ambayo unafanya na kuzidi kutembea na mimi kama governor wa Nairobi. The MCAs wako hapa na timu yetu yote ya UDA. But the guest of honor today is the honorable delegates ambao mmechaguliwa. Nyinyi wote ni waheshimiwa. Waheshimiwa ambao mmechaguliwa. Hongera. Congratulations. You have made me proud. You have made us proud. Wacha nitoe hii ndo mnione macho yangu. Mjue ni mimi. You have made us very proud. Jamini jipigeni makofi. Congratulations for winning at all the levels, kuanzia kwa polling center, kuenda kwa ward, na sasa tunaelekea kwa constituency. I recognize all of you. I congratulate you. Nawapenda. Mimi nawadhamini. Mimi nawalombo tof. Nawalombo tof. Nawalombo tof kabisa. Sawa sawa, siku zote. Na vile mmefanya, mnanisaidia sasa kazi. Na hiyo kazi tutasaidiana. Congratulations. Let me tell you something. Najua kwa muda mrefu wengi wenu mmekuwa kwa simu yangu, mmekuwa mnanitext, mnanipigia, mnasema governor, mbona usimami? Mbona hautangazi? Na kusema ukweli, hapo awali nilikuwa sisimami. Because kazi ya Nairobi ni nyingi, nilisema wacha ni focus hapo. Hapo awali nilikuwa nimesema kwa sababu nimekuwa mwenyekiti wa kitaifa wa ruling party. Nikasema wacha nene nisaidiane na rais kule juu. But to be honest, vitu mbili zilifanyika. Ya kwanza, niliona wale wanasimama, manifesto yao ni Sakaja. Ni matusi, ukabila, mkutano dakika 1 hour, half of it ni Sakaja. Nikasema wacha nikuje pia niwaonyeshe. Si ndio hiyo? Yule Sakaja wamekuwa natafuta, ndio huyu sasa. Tukutane. Na ya pili lakini, the more important one, nataka munielewe. I think Hashim alifanya vizuri sana to give a history pale tumetoka. Tumekuwa kwa hii siasa kwa muda, sio sana lakini kwa muda. Me, I have done it for now 20 years. Tangu nikuwe na miaka 19. From the time I was 19 years old, nimekuwa na Rais Mwai Kibaki. Kwa referendum, kisha nikaingia vijana na Kibaki, nikamchorea njia. Nilikuwa kijana mdogo wa campus, nasimama, Rais Kibaki anachukua notes. Rais Uhuru Kenyatta akanitoa kwa Rais Kibaki. Nikamwambia hii KANU haiwezi kuja tukujenge chama. Tukajenga chama from scratch. 20th of May 2012 tukazindua chama cha TNA. Na TNA ikawai. Tukaunda serikali na tukaendelea hivyo hivyo, mimi nikakuwa mbunge. Na miaka 26 hapo 27 nilikuwa mbunge na national chairman. At that time the youngest chairman of a ruling party in the whole world. Tukaendelea, nikakuwa senator. Na nawashukuru sana watu wa Nairobi. Nawashukuru. Nawaambia orio mno. Nawaambia erokamano. Nidamusho keria gatho. Damusho keria gatho. Asanteni. Kwa sababu mulinipitisha kuwa senator wa Nairobi by a huge margin. Ule alikuwa amesimama na mimi, aliona vumbi. Na kivumbi. So wakati huo wote, tukiwa tukipanga siasa yetu, PNU, wabunge wetu,
ukilinganisha na ODM tulikuwa tunapelekana nga hivi. Tunachana na moja ama wawili. Jubilee tulipelekana hivyo. This last election of ours, rais wetu Nairobi hakupita. Wale wapinzani walipata kura zaidi ya 1700, tulipata 1500. 200,000 difference in Nairobi. Kura ya senator, tulipata. Tulipoteza senator. Tukapoteza women rep. Omanga alishindwa. Wanjiru alishindwa. Wabunge out of 17, tukapata 4. Kwa hii chama chetu, 4, 4 out of 17. Na kwa MCAs out of 85, tukapata 35. So nikaulizwa, unaenda kutengeneza nini huko juu, kama kwako Nairobi, iko kazi inahitajika kufanyika. So that in 2027, we get a majority for the president, we get a majority, we get the senator, we get the women rep, we get MPs, and we get MCAs. Such that ile mambo yote nimejua kufanya ama najifunza, because in politics you keep learning every day. Maarifa yote, resources zote, tuweke kwenu kwa chama hapa Nairobi County. Na vile lisemekana hivyo, actually I agreed. I said, yeah, that is true. And that is why I presented myself to run for chairman of UDA in Nairobi County, ili tuunde chama chetu. Tuunde chama chetu from the grassroots. Wale ambao walishinda kwa polling center, mara nyingi husahaulika. Tumemaliza na polling center, sasa tuende kwa wale wa ward. Wa ward sasa mmalize na constituency, musahaulike tena. Tuende kwa constituency na kwa county. Once we finish this, wale walishinda at the polling centers, wote, our delegates, they must come back to the table. They must come to the table tuanze kupanga kujenga chama nao. Tuko pamoja? Are we together? So waambie wa relax. Unajua wengi wao of course hawako hapa. Sindio? Wale wako ni wale mmepita kwa ward. But mkirudi kwa constituency zenu, mueleze governor, chairman amesema mu relax. Tunawahitaji. Because I want us to build a strong party. That party that's an institution. Our president has the philosophy of building a party. Na shida yetu kwa pande yetu ya siasa imekuwa hivi. Sisi huona chama kama gari. Hao wengine huona chama kama nyumba. Mnajua tofauti yake ni gani? Yule anaona chama kama gari. Gari inakufikisha. Si gari zimetuleta Bomas? Alafu ziko wapi? Zimeenda. So gari inakufikisha bunge, ama inakufikisha kuwa rais, ama inakufikisha kuwa governor, senator, MP, unachana nayo. Lakini wale wenzetu, wale kwa pande nyingine, huona chama kama nyumba. Today if I ask you, watu wa Madhare wako wapi kwa mfano? Nikiwauliza, organizing secretary wa ODM Mabatini ni nani? Si mnamjua? Organizing secretary wa hiyo chama yao. Mtajua kuna jina fulani. Nikiuliza secretary wa Wiper Embakasi South, Mkuru kwa Njenga. Ni mtu anajulikana. Lakini yetu, we had not built that structure. That is why I want us to be able to build that structure. Ili nikiuliza treasurer wa UDA Roisambu, kila mtu anajua ni nani. Tukiuliza chairman wa UDA Mutuini, tunajua ni nani. Tuko pamoja? Because if you don't build that structure, if you don't build that structure, hakuna manufaa ambayo itakuja kwetu. We must build that structure. Na hiyo structure itansaidia kwa mambo kadhaa. Ya kwanza, kuna tofauti ya governance and politics. Na nyinyi watu wangu mnielewe. Simuliona vile, sasa mimi ndo nilinusurika, wale wengine walianguka. Tukaingia kwa county, tukiwa na minority. Minority. Na mimi na washukuru MCAs wetu, wapigeni makofi jameni. MCAs wetu wa UDA, wale wako hapa na hata wale hawako hapa, wamenishikilia.
wameshikilia chama chetu. But because we had a minority, silibidi niende niongee na watu pia. Kwa sababu nikitaka kupitisha budget, si lazima wao wakuje wanipitishie. Na ndio wengi. Nikitaka kuleta mawaziri, si ni wao watanipitishia. So that is why we had to sit down and agree with them. Na watu wametupigia siasa mbaya sana kusema nilifanya makosa kuongea na hao. Tungepitisha aje budget Nairobi? Tungepitisha aje mawaziri Nairobi? Wakati ambapo tulifanya nominations za Kenya Kwanza, mimi nilienda kwa rais wetu. Nikamwambia, Your Excellency, sayo alikuwa deputy president. Nimwambia tutaanguka Nairobi. Kwa sababu kila mtu anasimamisha MCA. Kila mtu anasimamisha MP. Kuna MCA wa UDA. Kuna mwingine wasijui ANC. Kuna mwingine wa chama cha kazi. Kuna mwingine wa Ford Kenya. Lakini pande ile nyingine ilikuwa ni mmoja. So tulikata kura mingi, we lost around 20 seats because of that splitting. Ungekuwa mimi sasa kama governor and you want to deliver on your manifesto, what would you do? Si lazima ulete kila mtu pamoja. And let me tell you, rais wetu William Samoei Ruto is a man of honor. Because kila step, kila hatua, nilikuwa nakaa naye. Nambuye rais, omenipatia majina, anasema pana.